Kwa majina naitwa Hamos Shauri, ni mratibu wa mashindano ya UMISETA mkoa wa Tabora. Leo tumeingia siku ya tatu ya mashindano haya, ila nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo ni makubwa sana. Siku ya kwanza tumeweza kushinda kwa kishindo karibu michezo yote. Siku ya pili ya jana pia tumefanya vizuri sana kwa michezo karibu yote. Siku ya tatu leo tumecheza michezo 11, tumeshinda michezo 7, tumefungwa michezo 4. Ila kufungwa kwa michezo 4 hakututoa nje kuelekea kwenye robo finali. Kiujumla bado tunaendelea vizuri na mashindano yetu haya ya kitaifa ya UMISETA 2022. Kwa matokeo baadhi ya leo ni kama ifuatavyo. Tumecheza mpira wa miguu wasichana asubuhi kati ya Tabora na Pwani. Tumemfunga Pwani goli 2 bila. Ila pia tumecheza mpira wa mikono kati ya Tabora pamoja na Singida. Tumemfunga Singida goli 9-4. Tumecheza mpira wa wavu wasichana kati ya Tabora na Dodoma. Tabora tumemfunga Dodoma seti 3 bila. Pia tumecheza mpira wa kikapu kati ya Tabora na Mbeya wavulana, tumemfunga Mbeya goli 27-26. Pia asubuhi tumecheza mpira wa wavu wavulana kati ya Tabora pamoja na Shinyanga, tumemfunga Shinyanga goli seti 3-0. Pia tulikuwa na netiboli kati ya Tabora na Simiu, tumemfunga Simiu goli 42-8. Ila pia kuna michezo tumepoteza kama mkoa. Tumepoteza mchezo wa mpira mikono wa vulana, ilikuwa kati ya Tabora na Arusha. Arusha ametufunga goli 16-14 Tabora. Pia mpira miguu wa vulana ilikuwa kati ya Tabora pamoja na Tanga. Tanga umetufunga Tabora goli 3-0. Kwa hiyo kiujumla bado tuko nafasi nzuri na tunaamini tunaenda kutetea ushindi wa kwanza kwa mkoa wetu wa Tabora.